Naitwa Mwalimu Mfaume, karibu mdau wangu, mwanafunzi, mwalimu, mpenda Kiswahili, dunia nzima. Leo tunaendelea na aina zile za maneno. Tulisema kuna aina nyingi za maneno, lakini tunazowafundisha nyinyi saba au nane. Yani, kihusishi tutakiongeza kile kwa wewe na kufundisha aina saba za maneno. Mwanafunzi wa kidato cha nne. Kwa hiyo, jana tulisoma, au kipindi kilichopita, tulisoma nomino, kiwakilishi, kivumishi. Leo tunaanza na aina nyingine ya neno, inaitwa kihisishi. Kihisishi ni maneno yanayoashiria hisia za msemaji, huonesha vionjo vya moyo. Yaani ninaposema hisia za msemaji, manake vionjo vya moyo. Kuna vitu gani vinakufanya uongee jambo fulani, na hisia hivi, na ukiongea tunajua huyu yuko katika wakati gani, katika hisi gani. Hicho ndio tunachokiangalia kwako wewe. Sasa kuna aina mbalimbali za hizi hisia, au tutasema hivi vihisishiko vya aina mbalimbali. Kuna vile vinavyoonesha mshangao. Unashangaa. Mwingine, ha! Amepona mguu. Yaani mwingine ameumia mguu, hauwezi kuamini kama ile mguu utapona. Ha! Amepona mguu. Mwingine, amejileta. Yaani mtu alikuwa anamsubiri kwa hamu kweli kweli ajilete, yaani kajileta bwana. Huyu hapa. Kwa unashangaa, kuna hali ya mshangao. Kuna vihisishi vingine vinaonyesha mshtuko. Hi! Vimepatikana bwana. Yaani unastuka, amefariki. Umeona? Kwa hiyo vihisishi viko vya aina hiyo. Kwa hiyo vingine nasema mama, nakufa. Mwingine mtume, tumeangamia. Mtume amekamatwa. Mwingine utasikia Yesu, yote hiyo ni mstuko, ni mstuko, unastuka yani. Mwingine sasa Yesu, umefika. Wachagani, wachagani zangu wanamtinda kusema Yesu, alisema amefika mwangi. Haya, kwa hivyo vinaonyesha hali ya kushangaa. Lakini kuna vihisishi vinavyoonyesha maumivu. Utasikia, unaniumiza. Yaani unaumia, ni mtu kakukanyaga hapo kwenye daladala. Yala, nakufa. Yeye ile tayari inaonyesha uchungu au maumivu fulani. Tayari hisia inaonyesha hivyo. Kuna nyingine inaonyesha huruma. Kuna vihisishi vingine vinaonyesha huruma. Maskini, ameumia, jamani utapona. Ile jamani, maskini, yale inaonyesha hisia. Lakini lazima hivi vionjo vya moyo viwe na alama ya mshangao. Yaani ili ujue kwamba hiki ni kihisishi, lazima kuwe na alama ya mshangao. Kwa hivyo vingi vihisishi vingine vinaonyesha kukata tamaa. Utasikia mtu anasema, basi tushafungwa. Lo, kumbe tumeachwa. Lo, amekosa goli. Hiyo hali ya kukata tamaa. Lakini kwa vihisishi vingine vinaonyesha kufurahi. Utasikia wewe, tumeshinda. Goli, goli. Ile unaposhangilia, tayari inaonyesha hisia. Kihisishi chako inaonyesha una furaha, una furaha fulani. Vingine vinaonyesha matumaini. Sasa tumemaliza, tumeshinda vikwazo au tumemaliza mlima. Kwa hiyo unapopanda mlima mrefu ukafika juu kule, lazima upumue sasa. Mungu mkubwa. Umemaliza. Kwa hivyo ni aina za vihisishi, japokuwa tutakuta vihisishi unaweza kuvisema tu kwa ujumla, lakini kuna aina za vihisishi, sio kihisishi tu mradi kihisishi. Kwa hiyo vihisishi viko vya aina hiyo, lakini kuna aina nyingine ni vielezi. Vielezi ni maneno yanayotumika kuelezea jambo linalotendeka na vinatoa maelezo zaidi kuhusu kitenzi, nomino, kivumishi na kielezi chenyewe. Na hii nomino tunayoitaja hapa ni ile shamirisho.
ile shamilisho na hata nomino ya kawaida nayo naweza tukapata maelezo yake. Kwa mfano nikasema binti amekuja leo, binti amekuja leo, tayari nikieleze ile leo nikieleze, lakini leo inatoa maelezo kuhusu kitenzi amekuja, kitenzi amekuja. Kwa kuna vitenzi vya aina mbalimbali, kuna kitenzi chenye hadhi ya kitenzi, kuna kitenzi chenye, kila kitenzi kina kazi yake. Sasa aina za vitenzi, vitenzi ni vielezi, aina za vielezi, kuna vielezi vya aina mbalimbali. Sasa tutizame aina za vielezi. Vielezi, kuna aina za vielezi, vielezi vya namna au jinsi, kuna vielezi vya idadi, kuna vielezi vya wakati na vielezi mahali. Vielezi vya idadi, vielezi vya namna au jinsi, vielezi vya wakati na vielezi vya idadi. Kwa hiyo tukianza na vya namna au jinsi, unaonyesha namna kitenzi, nomino au kivumishi kilivyotenda jambo lile. Kwa mfano nikisema Juma anakimbia sana, neno sana ni kielezi cha namna au jinsi, kimemwelezea Juma, lakini kutokana na nini? Kukimbia. Kwa hiyo kilichoelezwa pale ni kitenzi. Kitenzi sana ni kielezi. Kwa kielezi hiki kimetoa maelezo kuhusu kitenzi kilichokuwepo pale. Lakini anasema Mwanaidi anatembea kwa madaha. Ile kwa madaha ni kielezi cha namna au jinsi. Chura ametumbukia chui, bado nacho ni kielezi cha namna au jinsi. Kwa hivyo ni moja ya vielezi. Kwa maneno yake ni kama hivyo, na sana, mno, kwa mzee ali, na kwa na kwa cha namna au jinsi, je, kwa madaha, kwa kujiona na kuendelea. Vielezi vya idadi. Na kwa hivyo inaonyesha tendo kivumisha na nomino katika utendaji wake vinavyofanya kazi. Kwa mfano cha idara, amempiga mara mbili. Juma amempiga Jacob mara mbili. Mara mbili ni kielezi cha idara. Amekimbia mara tatu, tayari kielezi cha idara. Lakini kuna kielezi kingine cha wakati. Kielezi cha wakati nasema dada alikuja jana. Jana ni kielezi cha wakati. Wakati gani? Uliopita. Mimi nitafika leo. Nadhani itakuwa imeleka. Amepelekwa mjini sasa hivi, kielezi cha wakati. Kwa hiyo vielezi vyote hivi vya wakati. Kuna kielezi cha mahali. Kuna kielezi cha mahali, kielezi cha idadi, kielezi cha namna au jinsi, na kielezi cha wakati. Kielezi cha wakati ni kielezi ambacho kinaeleza wakati, nyakati mbalimbali. Kwa mfano nikisema wakati huu, muda huu, jana usiku, leo asubuhi, kesho mchana, mwaka jana, mwaka juzi, mwaka huu, mwakani, yote ni wakati. Sasa nikitunga sentensi nasema mama anapika chakula muda huu, manake wakati huu. Jana dada alifika jana usiku, wakati. Tuliokwenda shambani leo asubuhi, tayari wakati. Kwa kumbe nyakati zilizoziko kwa namna hiyo. Sasa tuje katika kielezi cha mwisho ambacho ni kielezi cha mahali. Tunaangalia mahali ilipo, kwa mfano baharini, kivulini, nyumbani, shuleni, mjini, shambani. Kila sehemu, shambani, wapi. Sasa tufunge sentensi. Mama alikuja kwetu jana kwa mzee Ali. Ile neno kwa mzee Ali mahali ninakwenda kwa mzee Juma. Ile kwa mzee Juma ni mahali, kiwa kielezi hicho cha mahali. Tumekwenda baharini kwa mzee, na ni tayari ni nini? Ni mahali hapo. Tunakula ugali na samaki hotelini, mahali ya. Kwa tunapoongelea mahali sehemu nyingi, ndio maana nikakwambia kila sehemu mahali, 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 usishindwe kutaja mahali, baharini, kivulini na kuendelea. Baada ya hapo tunakuja kipengele kingine kinachoitwa kitenzi. Kitenzi ni maneno ambayo yanaarifu tendo lilivyotendeka. Hamna maajabu.
Kwa kuna aina ngapi za vitenzi, tunazitaja hapa vitenzi vikuu, vitenzi visaidizi na vitenzi vishirikishi. Vitenzi kikuu, hivi ndio vitenzi tunasema vitenzi, kuna vitenzi halisi. Na kwa hili kitajwa ndio hili tendo tayari limekamilika. Kwa hili ni tendo ambalo linaonyesha taarifa kamili katika sentence. Ni neno ambalo linataja tendo au taarifa kamili katika sentence. Kwa mfano, dada anakula ugali. Anakula ni kitenzi kikuu. Kwa hiyo kuna aina tatu za vitenzi. Kitenzi kikuu ni kitenzi ambacho kinaonesha kitenzi kamili kilichokamilika. Kwa hiyo kuna aina tatu za vitenzi, kitenzi kikuu, kishirikishi na kisaidizi. Haya. Kitenzi kisaidizi ni kitenzi ambacho kinakwenda sambamba na kitenzi kikuu. Ada au kitenzi kishirikishi. Hatimaye tunapata maana tuliyokusudia. Kwa mfano, maana tuliyokusudia inakujaje? Tukisema Jacob alikuwa ni mtembezi. Alikuwa ni kitenzi kisaidizi. Inakisaidia kitenzi kishirikishi ni. Maana hiki ni kitenzi kishirikishi kikamilifu cha uyakinishi. Ni mtembezi. Kwa hiyo ni ile inabebwa na alikuwa. Kwa hiyo kitenzi kishirikishi ni, wakati huo kitenzi kisaidizi alikuwa. Baada hapo tunakwenda katika Jemi alikuwa anakula ugali. Na anakula ni kitenzi kikuu, lakini alikuwa ni kitenzi kisaidizi. Kwa alafu katika sentensi, ni kutolea mfano hapa katika maneno haya. Katika sentensi yoyote iliyokuwa imekamilika, kuna kitenzi kimoja tu kikuu. Yaani kuna kitenzi kimoja tu au kishazi huru kimoja tu. Kwa mfano kitenzi katika sentensi ya matano, kwa mfano, pale pana vitenzi viwili kiasili. Vitenzi huru, vishazi huru viwili kiasili. Lakini sentensi zile ya matano kuna sentensi mbili ambazo zinajitegemea. Inaweza kama matano kwa sahili kwa sahili au changamano kwa changamano. Au sahili kwa changamano. Lakini tukiongelea sentensi kama sentensi, siku zote ina kishazi huru kimoja tu. Sasa utakutana na sentensi na mabishazi huru mengi. Usiogope. Kwa mfano akisema mama alikuwa anataka kwenda kununua samaki sokoni. Mama alikuwa ni kitenzi kisaidizi, anataka kitenzi kisaidizi, kwenda kitenzi kisaidizi, kununua ndio kitenzi kikuu. Hivi vingine vyote vinamsaidia yeye. Kununua. Kwa hiyo vitenzi vikiwa vingi katika sentensi moja, vile vingine vyote vinakufa, kinabakia hiki kimoja ambacho ndio kinaitwa kishazi huru. Hakuna sentensi iliyokamilika ikawa na vishazi huru, labda iwe sentensi hiyo iwe sentensi ya mfano ambayo ina sentensi mbili zaidi zinazojitegemea. Sentensi hiyo imepita. Twende kitenzi hicho kimepita. Twende kwenye kitenzi kishirikishi. Kitenzi kishirikishi ni kitenzi ambacho kinaelezea dhana. Jambo tu la kufikirika, yani halionekani wazi wazi. Yaani huwezi kujua hapa tendo limetendekaje, lakini jambo hilo ni la kufikirika tu. Mbona? Kwa hiyo kama haielezi jambo wazi wazi, bali ni dhana. Tutizame aina za vitenzi vishirikishi. Kuna vitenzi vishirikishi vikamilifu na vitenzi vishirikishi vipungufu. Vitenzi vishirikishi vikamilifu vinaonyesha utendekaji wa chanya. Chanya tunasema, sio hasi, chanya. Kwamba kwa mfano kisema ni au si ndio viambishi vyake. Ni au si. Kwa mfano, mama ni mwoga. Mama si mwoga. Huyu si mkweli, huyu ni mkweli. Na kuona na kuangalia vitu vingine mbele. Tuangalie ya mbele yake sasa. Aina sasa za vitenzi vishirikishi vikamilifu. Vitenzi vishirikishi vikamilifu, kuna kitenzi kishirikishi cha kikamilifu cha uyakinishi na kitenzi kishirikishi kikamilifu cha ukanushi. Kwa mfano, kitenzi kishirikishi kikamilifu cha uyakinishi ni kiambishi chake ni. Kitenzi kishirikishi kikamilifu cha uyakinishi kitenzi chake ni. Kitenzi kishirikishi kikamilifu cha ukanushi kitenzi chake kiambishi chake ni si. Kwa mfano, mimi ni mwoga, mimi si mwoga. Kwa hiyo kitenzi kishirikishi kikamilifu cha ukanushi na kitenzi kishirikishi kikamilifu cha uyakinishi. Vitenzi vishirikishi vipungufu ni vitenzi ambavyo havionyeshi tendo moja kwa moja. Vinaonyesha dhana ya tendo lililotendeka. Kwa mfano, vibanda vyao vina kuku wengi. Ile neno vina kuku, vina
ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Aina za vitenzi vishirikishi kipungufu. Vitenzi vishirikishi vipungufu vya uyakinishi na vitenzi vishirikishi vipungufu vya ukanushi. Vitenzi vishirikishi vipungufu vya uyakinishi vikoje? Naona utakuja kuliona hilo jedwali hapo juu. Kwa aina za vitenzi vishirikishi kamilifu na vitenzi vishirikishi vipungufu. Vitenzi vishirikishi vikamilifu nikisema ndiye. Hivyo vitenzi vishirikishi vipungufu. Yaani kuna vitenzi vishirikishi vikamilifu na vitenzi vishirikishi vipungufu. Sasa tuko kwenye kitenzi kishirikishi kipungufu. Vitenzi vishirikishi vipungufu viko vya aina mbili. Kitenzi kishirikishi kipungufu cha uyakinishi na kitenzi kishirikishi kipungufu cha ukanushi. Kitenzi kishirikishi kipungufu cha uyakinishi ni hiki, kwa mfano ndiye. Upande wa kule kitenzi kishirikishi kipungufu cha uyakinishi cha ukanushi siye. Huku nikisema ndio kule sio. Ndio sio. Huku kuna watu, huku hakuna watu. Hawa wanakula, hawa hawali. Wewe umuongo, wewe humuongo. Hizi ndizo, hizi sizo. Umeona, mule muna wanyama, mule hamna wanyama. Huku wapo watu, huku hawapo watu. Hivyo kama unavyoona hapo ndio vitenzi vishirikishi vipungufu vya uyakinishi na vitenzi vishirikishi vipungufu vya ukanushi. Vitenzi vina tabia mbalimbali. Moja ya tabia ya kitenzi ni kuonesha nafsi. Ya pili inaweza ikaonesha geni. Ya tatu inaweza ikaonesha nyakati mbalimbali. Ya nne inaweza kuonesha hali mbalimbali. Ya tano inaweza kuonesha hata urejeshi wa mtenda au orejeshi. Urejeshi wa mtendo vile vile inaweza kuonesha. Vile vile inaweza kuonesha kauli mbalimbali za kutendea, kutendaka, kutendeka, kutendeana, kutendewa, yako mbele. Vile vile inaweza kuonesha ukanushi. Vile vile inaweza kuonesha uyakinishi. Inaweza kuonesha yani mengi tu makazi ya vitenzi. Kitenzi kinaweza kuonesha hata uyakinishi wa jambo. Inaweza kuonesha hata ukanushi wa jambo. Inaweza kuonesha hizi nini nasema make, kuna hali za Kiswahili na hali za vitenzi, zote zipo humu ndani. Hivyo vyote vinapatikana katika aina hizi tunazoziona kwa tabia hizi za vitenzi. Tabia za vitenzi ni nyingi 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 kwa kweli. Vitenzi vina tabia ya kujengwa na viambishi, vyote vina tabia hizo. Haya, sasa sifa za kitenzi kishirikishi ni zipi? Kitenzi kishirikishi hakitoi maana kamili kikisimama peke yake. Mfano nikisema si, ukija tunasabana si, nani atanielewa si maana yake nini? Si ukiweka neno pale mimi si mwoga, tayari unajua huyu si mwoga. Kwa hiyo neno si limefanya alitoi maana tunayotaka kilima peke yake. Vile vile hakina hadhi ya sentence. Yaani hicho kitenzi kishirikishi hakina hadhi ya sentence. Nikisema una au huna, huna haina hadhi ya sentence, mbaki kwa neno. Vile vile hakionyeshi tendo waziwazi, bali ni dhana tu. Mfano lipo, tuna, lina, kuna. Kwa mfano huku kuna watu, mule muna wanyama. Ile neno muna ndio kitenzi kishirikishi kipungufu cha uyakinishi. Na hamuna au hamna, unajua sema hamuna kutokana na athari za lugha za makabila. Hali kiukweli natakiwa sema hamna. Neno hamna kitenzi kishirikishi kipungufu cha uyakinishi cha ukanushi. Inaonyesha dhana. Huonesha uyakinishi, mimi ni mwoga au mimi si mwoga, tayari ile ni uyakinishi. Tendo limetendeka lakini uyakinishi huo. Huonesha ukanushi vile vile, mimi si mwoga, mimi si mwoga. Hali ndio hiyo. Haya, sasa kitenzi kishirikishi, hivyo ni kazi ya vitenzi vishirikishi kwa ujumla. Umeona, hivyo ni dhima tunasema tabia za vitenzi vishirikishi au kazi za vitenzi vishirikishi kwa ujumla. Tuje katika kipengele cha mwisho katika hii kuzijua, kuelewa haya maneno. Unajuaje hili neno gani? Yaani unajuaje kwamba hili neno fulani? Kuainisha na kubainisha. Kuainisha, kuainisha na kubainisha. Kuainisha ni kutaja aina. Nikisema baba anakula, baba ni aina gani ya neno? Ni nomino. Anakula ni aina gani ya neno? Ni kitenzi kikuu. Baba anakula, anakula ni kitenzi kikuu.
Sasa hapo umeainisha. Hebu bainisha sasa. Baba anakula ugali mwingine leo. Baba hapo unabainisha sasa. Kubainisha ni kutaja, yani kutaja ile aina na kuweka na kulichukua lile neno kuweka katika kundi linalostahili. Kwa na kuweka katika makundi yanayostahili. Kwa kutaja aina, kubainisha ni kutaja aina na kutoa sababu kwa nini umesema hivyo. Kwa mimi nasema baba ni nomino. Lakini sababu ya kusema hivyo kwa nomino ya kawaida. Kwa hiyo tunasema unataja aina ile lakini unataja ipo katika kundi gani. Kwa hiyo kundi hili kwa nomino hii ni nomino ya kawaida. Kwa hiyo kumbe ni ubainishaji ni kuweka maneno katika makundi yanayostahili. Yaani kuyapanga ile maneno katika makundi yanayostahili. Siwezi kuchukua neno nomino nikaliweka katika kundi la kielezi. Kwa hiyo kumbe nomino tunaiona baba. Kwa hiyo kundi lake ni nomino ya kawaida. Kwa sababu nomino ziko nyingi. Nomino ziko tumesema kama zaidi ya 5. Ina maana sasa tunaliweka katika kundi gani neno baba? Kwa hiyo kumbe upangaji wa uwekaji wa upangaji wa maneno yale na kuyaweka katika makundi yanayostahili. Hebu tuangalie baba anakula ugali mwingine. Neno mwingine. Ugali ni nomino au shabilisho. Lakini mwingine ni tunasema mwingine ni kivumishi cha pekee. Kivumishi cha pekee hapo ndo tumebainisha. Lakini ningetungeambiwa kwamba tuainishe tukasema baba anakula ugali mwingine. Ile mwingine tukiweka tu kivumishi cha kawaida. Lakini kwa sababu tumeambiwa tubainishe tunasema kivumishi cha pekee. Haya. Kwa hiyo kuainisha na kubainisha nadhani itakuwa hivi. Kwa mfano papa na nyangumi ni samaki wakubwa baharini. Papa ni nomino ya kawaida. Na ni kiunganishi. Kiunganishi gani? Kiunganishi huru. Hapo ndo tumebainisha ni samaki. Samaki ni kiunganishi. Ni nomino ya kawaida. Wakubwa kivumishi cha sifa. Ni kivumishi ni nomino ya ni kitenzi kishirikishi. Baharini ni kielezi cha mahali. Umemaliza. Kwa hakuna kitu cha ajabu katika uchanganuzi wa maneno haya kuweka katika makundi yanayostahili. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo tukisema malaika mbaya hana kichwa maungoni, utakuja kuona malaika ni nini? Ni nomino. Nomino gani? Dhahania. Siwezi tubainishe. Kwa hiyo kesi ndo kama hiyo. Ukiambiwa sasa ainisha sentensi na bainisha sentensi. Ukiambiwa ainisha baba anakula ugali. Hapo tunaainisha sentensi, tunasema hii ni sentensi sahili. Unaandika tu S, unaandika sese. Unaandika tu sese, SS. Lakini ukiambiwa bainisha, unasema hii ni sentensi sahili kwa sababu ina kishazi huru kimoja. Baba anakula ugali, kishazi chenyewe ni anakula. Ndio umebainisha. Kwa kubainisha unataja na kuweka katika makundi yanayostahili. Baada kuona aina za maneno hizo tayari tumemaliza aina za maneno. Kipindi kijacho tutaangalia kirai na kishazi kwa pamoja kwa sababu kirai na kishazi sio mrefu sana, tutaweka katika kipindi kimoja ili mvione vyote. Baadaye sentensi itakuwa nayo peke yake, tutaiangalia sentensi. Lakini kwa mtazamo wangu mpaka kufikia hapo tumeona kabisa tumefika pazuri. Tutakwenda mbele na kipindi kijacho tutaonesha tofauti kati ya neno na maneno mengine. Na kirai, kishazi na sentensi. Tutakuja kuona tofauti yake. Naitwa Mwalimu Mfaume, ETA Morogoro. Enlab Innovation Academy inatangaza nafasi za masomo ya Information Technology kwa ngazi ya certificate na diploma kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4, kidato cha 6 na chuo NTA Level 3. Chuo kipo Kinondoni Vijana jijini Dar es Salaam. Zaidi ya kusoma, mwanafunzi anapewa nafasi ya kuanzisha mradi wa kiteknolojia pamoja na kupatiwa mentor wa kumuongoza. Pia tunamsaidia mwanafunzi kutafuta scholarships pale anapohitimu. Tupigie leo 0677 071 486 au 0744 100 231 au tembelea tovuti yetu www.nia.ac.tz.